Karibu sana msikilizaji katika kituo chetu hichi. Bila shaka tuendelee kukufahamisha kuhusu kinachotokea nchini Tanzania. Pia tuweze kuhakikisha kwamba tunakupa ufahamu wa kinachotokea, lakini pia kukupatia uchambuzi wa kina kuhusu kinachotokea, kuweza kuhakikisha kwamba tunapata picha kamili ya kinachotokea na kinachoendelea nchini Tanzania. Msikilizaji, nazipokea taarifa za Mheshimiwa Tundu Lissu kuweza kumhoji mkuu wa magereza ama mkuu wa gereza la Ukonga na kamishna mkuu wa gereza katika shauri la kikatiba. Na msikilizaji, hili ni kuhusiana na kuzuiwa kwa viongozi wa Chadema kushauriana na Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini pia kuzuiliwa kwa mawakili wa Mheshimiwa Tundu Lissu kufika na kushauriana kuhusu kesi yake inayoendelea ya uhaini. Elewa kwamba msikilizaji, viongozi wa Chadema wanazuiliwa kufika gerezani na kushauriana na Mheshimiwa Tundu Lissu sawa na mawakili wake, huku kesi yake ikiendelea kusikilizwa, swala ambalo msikilizaji linakiuka haki za wafungwa na haki za kibinadamu. Msikilizaji, hebu nikupeleke kwenye taarifa hii moja kwa moja, kisha tutaweza kuichambua zaidi. Taarifa hii msikilizaji inasema hivi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu atawahoji kwa maswali ya dodoso kamishna mkuu wa magereza pamoja na mkuu wa gereza la Ukonga tarehe 1 hadi 3 Julai mwaka 2026 katika shauri la kikatiba nambari 7300 la mwaka 2026 mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu ya Dodoma. Shauri hilo lilifunguliwa na mawakili Kulwa Maduhu, Nation Ngungu na Paul Kisabo dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kamishna wa magereza na mkuu wa gereza la Ukonga. Katika shauri hilo, mahakama inaombwa kuamua kuhusu masuala mbalimbali ya kikatiba yanayohusu vikwazo vya jeshi la magereza dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, mawakili wake, ndugu, viongozi na wanachama wanaomtembelea gerezani. Miongoni mwa masuala yanayolalamikiwa ni pamoja na kuzuiliwa kwa viongozi na wanachama kumwona Mheshimiwa Tundu Lissu gerezani, pamoja na vitendo vya askari wa magereza vya kusikiliza mazungumzo kati ya Mheshimiwa Tundu Lissu na mawakili wake wanapofanya mashauriano ya kisheria, jambo ambalo linakiuka haki na faragha na haki ya mawakili kufanya kazi yao kwa mujibu wa katiba na sheria. Katika shauri hilo, Mheshimiwa Tundu Lissu ni miongoni mwa wajibu maombi, huku Chama cha Wanasheria Tanganyika kitashiriki kama mdau mwenye maslahi katika shauri baada ya mahakama kukubali ombi lake. Aidha, kutokana na uzoefu wao wa kukumbana na changamoto hizo wanapomtembelea Mheshimiwa Tundu Lissu gerezani kwa ajili ya mashauriano ya kisheria, Mheshimiwa Lissu anatarajiwa pia kuwahoji mawakili waliofungua shauri hilo ili waweze kuieleza mahakama kuhusu mazingira halisi wanayokumbana nayo wanapotekeleza wajibu wao wa kitaaluma. Shauri hilo litasikilizwa kwa njia ya mitandao mbele ya jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Jaji Mruma, Mheshimiwa Jaji Daktari Rumisha na Mheshimiwa Jaji Daktari Longopa. Shauri hili ni miongoni mwa mashauri muhimu ya kikatiba yanaweza kuweka mwelekeo wa kisheria kuhusu haki ya mawakili kufanya mashauriano ya faragha
na wateja wao waliopo mahabusu au gerezani, pamoja na kulinda misingi ya haki ya kupata msaada wa kisheria na usiri wa mawasiliano kati ya wakili na mteja. Msikilizaji, taarifa hiyo imetolewa na Paul Kisabo ambaye ni wakili Dar es Salaam. Sasa taarifa hizi msikilizaji, kuhusu Mheshimiwa Tundu Lissu ni kwamba ataweza kuanza kuwahoji hawa mkuu wa gereza hili la Ukonga na kamishna mkuu wa magereza katika shauri hili la kikatiba ili kupata mwelekeo kuhusu ziara wanazozifanya ama juhudi wanazozifanya wanachama ama watu, familia na watu mbalimbali wanaohitaji kumtembelea Mheshimiwa Tundu Lissu gerezani na kushauriana naye kuhusiana na kesi inayomkabili hii ya uhaini, lakini pia kuona kama anaweza kuruhusiwa kufanya mazungumzo na baadhi ya mawakili wake moja kwa moja baada ya kwenda kujibu maswali ambayo yanatokana na mawakili wa serikali ama ambao wameweza kumshikilia Tundu Lissu. Inakuwa ni rahisi kwake Mheshimiwa Tundu Lissu ikiwa wanakuwa tayari wameshauriana ama wameshashauriana na mawakili wake, wanachama, familia na viongozi mbalimbali ambao wanaweza kuzuru kumtembelea katika gereza hili la Ukonga kabla ya kesi yake kupata kusikilizwa. Taarifa hii msikilizaji inaniambia hivi: katika shauri hilo, mahakama inaombwa kuamua kuhusu masuala mbalimbali ya kikatiba yanayohusu vikwazo vya jeshi la magereza dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, mawakili wake, ndugu, viongozi na wanachama wanaomtembelea gerezani. Kwa hivyo msikilizaji, mahakama inaombwa kutoa mwelekeo kuhusiana na hali hii ya watu ambao wanahitaji kumzuru ama kufika pale na kushauriana na Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ama baada ya kesi yake kusikilizwa. Swala ambalo linawajumuisha mawakili wake pamoja na wenzake kutoka chama hichi cha Chadema ambao wanaweza kufika pale siku hadi nyingine kupata kushauriana na Mheshimiwa Tundu Lissu. Msikilizaji, unaweza kuachia maoni yako kwenye comment section, lakini pia unaweza kuendelea kutufuatilia kwa maana ya kutia subscription ili uendelee kuzipata taarifa zetu punde tunapoweza kuzipakia katika kituo chetu hichi. Jina langu ni Presenter Guton. Nipo hapa siku hadi nyingine kuweza kuhakikisha kwamba ninakufahamisha na ninakupa taarifa za kinachotokea nchini Tanzania.